The Playlist. Inakuaje? Ah, poa kabisa. Kizazi master. Baya kwa ya moto sana hii. Hatari sana. Hata katisha hapo. Hatari sana. Oh yeah. Ni aje master, karibu sana. Bana shukuru sana. Shukrani sana bwana. Yeah. Tuko kama kawaida. Yeah, safari bado inaendelea. Safari inaendelea kama kawaida. Kizazi sana. Cha kushukuru Mungu naona mko fresh. Yeah, kabisa. Au sio eh? Yeah, God and bless. Hiyo ndio kitu cha msingi. Definitely. Mengine matokeo ya. Ah, kabisa. But yeah, safari bado inaendelea. Yeah. Now let's talk about kwanza safari na mastori mengine kibao. Yeah. Tukirudi nyuma kidogo na kuta AY umekuwa naimba ngoma nyingi ambazo ni classic. Zinabakia za muda wote, timeless. Wiki kama moja kwenye Twitter nilisema ngoma ya binadamu na machoni kama watu, hizi ni ngoma za muda wote kali. Ndio. Lakini tena ngoma ya raha kamili au raha tu nadhani unasema sio unajirusha tu, future yenyewe michosho. Kuna hiyo line. Yeah. Nikisikiliza safari inaongea yale. AY kama vile kuna mawazo yanakuja, anaitafakari safari yake na vitu vya namna hiyo. Ni mawazo gani yanakuja mpaka unakuwa na line kama hizo, unaitazama kesho yako? Nikirudi nyuma 2001 unasema sio unajirusha tu, future yenyewe michosho. Unawaambia vijana ambao wanataka wale bata, wanaona maisha ni shortcut, kuna safari. Yeah. 2018 inakuja kutoka ngoma ya safari. Ndio. Mara nyingi najaribu kuangalia vitu ambavyo vinaweza kuwagusa watu wengi kwa wakati mmoja, ndio maana yeah, unakuta mawazo yanakuwa ya kukumbushana vitu kama hivi kimaisha yanakuepo full time, you know. Yeah. Kwa hiyo ni jinsi tu ya kutwist ujumbe wako na kuweza kufikisha kwa watu. Yeah. Na mtu akawa anaupenda katika style nyingine, kwa sababu ukiangalia kama kwenye ni raha tu, ni club song, you know, yeah, ni club banger na ndo I think the wimbo ambao leta revolution ya kupigwa kwenye clubs. Yani nyimbo ziko zinapigwa lakini ni maredioni sana kuliko clubs. Unajua ziko bongo flavor kupenya kwenye club. Ile club sasa ni mmoja wapo ilikuwa ni rachu, unaona. Yeah. Kwa hiyo kikubwa ambacho nilikuwa nimekiangalia ni kuwa kuna aina mbili ya kufikisha ujumbe. Kuna kufikisha ujumbe kwa kuweka tone ya entertainment, yani ile wanamshikaji wangu wewe wana hivi, unajua ile. Lakini ujumbe unafika bwana, sikiliza nikwambie bwana, hapa bwana sasa hivi mieusho, unajua. Kwa ukisikiliza hata tone yangu ya kwenye ni raha tu na the way ninavyofikisha hii message kwenye safari, ni unahisi kabisa hii ni sauti ya mamlaka sasa. Yeah. Kizazi sana. Yani unaongea mtu ambaye tayari umeshakaa kwenye game kwa muda, na unaweza kueleza watu ni vitu gani ambavyo vinastahili kufanyika hiyo. Yeah, ngoma umefanya na Marco Charlie, na mara nyingi umekuwa unafanya kazi na producers wachache sana, sio wengi. Listi sidhani kama itaenda hata kufika watu hata watano, sina hakika. Sana P-Funk, Hamibii, Marco Charlie, Master J, Nairobi pia ulikuwa unafanya na Ogopa, right? Yeah. Ogopa, lakini Homeboys. Yeah. Homeboys, yeah. Lakini pia mara nyingi actually uliwahi kusema kwamba Hamibii na Marco Charlie ndio sound engineer bora wa kwako kwa muda wote. Ile AY afanye kazi na producer au kumchukua Hamibii na Marco Charlie na wengine ambao unawakubali katika production na kusema hawa ni best sound engineers of all time, vitu gani ambavyo unaviangalia kwenye sound, kwenye production, since umekuwepo kwenye game kwa muda mrefu sana? Ni rahisi sana ukisikiliza hata productions zao jinsi ambavyo wanazitengeneza. Zinakuwa ziko tofauti na kikubwa wana experience ya juu na ukiangalia kama Hamibii pia ni mtu ambaye exposed zaidi. Yeah. Sijui kama alishaambiaga Hamibii kama alishakuwa hadi aftermath. Yeah. Way back, right? Yeah, lakini ni mtu ambaye hawezi kusemaga vitu kama hivyo kwa watu wakajua amefika kwenye level gani. Unaona? Na aftermath kufika hata kwenda kwa kaa wiki moja. Yeye alienda miezi 6, lakini mtu kukaa wiki moja, hata maproducer wengine wako pale hajaje kufika aftermath. You know, so ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana kuweza kuwapa recognition. Kama mtu unaona anafanya kazi nzuri, wako wengine pia, lakini kwa upande wangu kwa sababu nafanya nao kazi na na appreciate kazi anaonifanyia, why not? Kila mtu ana uhuru wa kusema kitu chochote, you know. Yeah. Master J anapenda kusema siku hizi studio zimekuwa nyingi sana. Uenda pia AY kuna beats au production kadhaa ushawahi kuzitolea nje kwa sababu tu ya quality. Unafikiri huko kuwepo kwa hivyo kutaisaidia pia game kuweza kusogea, as much as mwanzoni wasanii walikuwa wawekezi sana katika video? Ulianza hiyo safari ukawa unatoboa, sasa hivi tunaona sasa hivi video pia zinakuwa nyingi. Yeah. Lakini pia video bila audio, umesema sound engineers. Yeah. Video bila audio pia kunaweza kuwa kuna shida. Kuna baadhi ya producers bado hawajaona umuhimu wa hivyo kama Hamibii na Marco na wengine kuwa the best sound engineers. Kama nilivyosema, kwanza sio beats tu, kama kuna quality. Mimi hata wimbo kuna nyimbo nyingi nazipiga chini, yani watu wananiambia nifanye nao, lakini sometimes naangalia nasema okay, sisi ni washikaji na nini, lakini kiukweli hii ni businessman, you know. So lazima ukae ujue hii kazi ni nzuri au kazi sio nzuri, yani usilete ushikaji, unaelewa. Yeah, so hata kwenye interview nyingine nilikuwa nasema kuwa kuna watu ambao ni maartist na washikaji zangu lakini hatujaimba long time. Anaweza kanisindikiza kama mshikaji wangu nikaenda kurekodi na artist mwingine akakaa pale, lakini mimi na yeye tufikiri kuimba hata siku moja. Kwa sababu unaangalia unaona aina zetu za sauti hazipendezi zikikaa pamoja. Kuna aina za sauti zinaweza kuendana na sio kila artist anaweza kuimba na kila artist. Oh yeah. Hiyo ya kwanza. Kirudi sasa kwenye ulikuwa unasema kuhusu mambo ya sound engineering, ubora, ya ubora quality. Sasa ngoja nikwambie sasa kuna kazi nyingine ambayo nimeifanya ambayo baada ya safari itakuja kutoka hapo mbele. Yeah. Nimefanya na producer wa Nigeria. Lakini mastering yake imefanyika Brazil, bro. Oh yeah. Yani unasikiliza unasema mtume. Unajua? Yani inaonyesha jinsi gani wale jamaa wako serious kiasi hicho. Yeah. Yani kuna mjomba mmoja ametulia zake huko Brazil, bana yeye anachukua hela za mastering 2 ndio shule anayoifanya. Yeah, record afanya nini? Wewe leta kazi yako nafanya mastering. Yeah. Na karibia artist wengi wakubwa wanapita kwa huyo jamaa. Kwa hiyo mshikaji wangu ambaye alifanya hiyo kazi na ni producer wa artist mkubwa wa Afrika hapa. Jamaa aliniambia kabisa, bwana wewe kupeleke chimbo uone kwa vitu vinavyotoka. Kiukweli nitakuja kuileta hiyo ngoma, nitakwambia ndio hii hapa sasa. Please sikiliza hiyo quality. Yeah, yeah. Kwa hiyo userious wa kazi uwepo zaidi. Ukiangalia hata kwenye inakaga na directors pia wa videos wa hapa Bongo. Kuna video ambayo nimefanya. Hiyo niliyofanya naye kuambia hii ambayo naiongelea nimefanyia mastering Brazil, lakini video nimefanya. Oh yeah. Ndio ile ambayo MWANA FA kama kwenye basketball court hivi something like that. Yeah. Na Victoria. Yeah. Yes. So ukiangalia pia kwenye upande wa directors wanafanya kazi nzuri na sisi tuna maeneo mazuri sana kufanya video. Lakini tugawane kazi. Kila mtu play part. Shoot. Katika ile uliolipwa, kata kidogo. Tume South Africa mtu akaedit. Kwani video ikija hapa itaandikwa aliyeedit ndo bwana edita huyu hapa, sijui aliyoshika CD huyu hapa, aliyopeleka DHL huyu hapa. Wewe ndio mwenye product. Inavyokuwa bora. Kama inavyo wakina Dr. Dre, wakina Puff Daddy. Kwani wanafanyaga zile ngoma wenyewe? So na watu wengine. Anayefanya mastering unaweza kuta yeye ni executive producer, lakini kuna ana maproducer wao, kuna watu wa bass, wakina Michael Zondo, kuna watu watu wa drums na all stuff, lakini credits zao zinatokea lakini kwenye labda let's say original CD au kwenye details of the mtandao Wikipedia unazikuta kule. Yeah, hata kwenye YouTube ukiandika unaona zile queries zao. Lakini all in all nani ambaye production ya nani? Naambiwa ni Dre. You know? Kwa hiyo I think ni vizuri kutengeneza system ya kugawana kazi. Yani shoot, mimi ningekuwa I wish. Mimi ningekuwa ni director wa music videos hapa na shoot hapa na tuma Sweden huko naenda kwa watu naenda kumaliza vidone. Alafu unaanza baada hapo mwenyewe kwanza rank yangu ya bei itaongezeka, you know. Sawa, ulikuwepo Marekani katika safari ya muda mrefu sana. Kama mwezi mmoja hivi ulikaa kule. Na kuna picha moja mitatu actually it's muda mrefu sana. Kuna picha ambayo ulionekana huko studio kama kuna ngoma mna record na nini. Yule jamaa ni nani ambaye mlikuwa mnafanya? Yule jamaa anaitwa Dre Rose, ni artist wa Kilatino ambaye yuko chini ya Universal. Yes, na niliunganishwa naye na dada mwingine anaitwa Yvonne. Yvonne ni mtu ambaye yuko karibu na mastaa wengi sana kule. Ni Mtanzania lakini anafanya kazi na mastaa wengi lakini anakuwa yuko behind the scene. Ana connections kule na ana connection nyingi sana. So alivoni link na yule jamaa tukawa tumeelewana sana. Na ni artist mzuri anapiga ngoma zake na zinapendwa huko na amenyesha show zake. He's good. So ni vizuri kuanza kufanya venture nyingine ya South America. Sababu na sasa hivi ukiangalia ndo wenyewe wana trend pia. Unajua na muziki wao una nguvu sana upande ule. So kuna ile mnavikana unamtandika Kiswahili anapita hata sentensi mbili mnapambana mpaka anazirekodi. Na mimi pia napewa za kwake yani lugha yao hiyo ya Kilatino na mimi naangaika nazo wewe. Lakini mwisho siku tumefanya record moja nzuri sana. Oh, so hiyo ni moja. Ilikuwa mesha arranged kushoot video lakini mimi ndio nikasafiri kurudi huko. Ila najua nikirudi tena kule itakuwa rahisi. Vitu vitatokea. Yeah, kabisa yani. Miezi mitatu kuepo Marekani it's not a joke, ni muda mrefu sana. Na ndoto yako ya siku zote au mtu ambaye unamzimika kwenye game ya hip hop ni Dr. Dre. Na last time kulikuwa na kama connection fulani na Dr. Dre, mkakutana siku kwenye kisiwa gani hivi na namna hiyo? Si ndio? Haikuwa hiyo. Mlikuwa kama muunganisho. Mlikuwa muunganisho na mtu. Okay, shakumbuka. Kuna mtu ambaye ameoka na Dre. Ameoka na Dre na tulikuwa tukutane Compton. Ile same ambayo ameshutwa na Kendrick Lamar. Ni kama Mlimani City fulani hivi. Yaani wana hizo shopping center zao zile ndogo ndogo. Sasa ile same ina bar ambayo tulipoenda nakumbuka tunaingia kwenye bar kulikuwa kuna mechi za American football. Wanapenda sana zile American football. So tunaingia hivi afu jamaa anauliza bana vipi sasa kwa sababu jamani alwatani pia. Anauliza bana the game kaja hapo. Unajua sasa bana yuko anauliza tu gani. Mjaja hapa bana. Unajua ni kijiwe chao fulani. Kwa sababu wale ni wanakaa kwenye hills huko wana manyumba yao na nini lakini mwisho siku lazima ajichanganye mtaani. Definitely. Kipindi hiki cha miezi mitatu ambacho umekaa hivi karibuni labda uliweza kupata connection na nini kwa sababu ndoto yako again inabakia kwamba Dre atifanye kitu. Mimi mbishi. Mbishi. Yaani mbishi kiasi kwamba nishajua aftermath nakaa wapi. Yeye anakaa upande gani? Nataka kumalizia tu vitu vyangu vya mwisho. Kuonekana anaonekana bwana. Yaani nikiweka focus zaidi takutana naye haina shida. Kwa sababu kuna picha moja nakumbuka niona Victoria Kimani iko na Dre. Nitamani nimnyofoe hivi ni uingie pale. Lakini hata yeye mwenyewe aliniambia character zake niko mtu mmoja simple sana anaona mtu yeye. Kizazi sana. Umefanya kazi na MWANA FA kwa muda mrefu sana, mmeshakuwa sasa ni business partner, naweza nikasema hivyo na mmeshatengeneza legacy kubwa kwenye game ya Bongo Flavor. Umefanya mambo mengi sana. Na ukaribu wako na FA ni exception wa kipekee sana. Hivi karibuni tumeona amekuwa moja kati ya wajumbe wa bodi ya Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA. Unafikiri itakuwa na impact gani the way ambavyo unamfahamu na FA na the way ambavyo unaifahamu industry? Okay, mimi naamini FA ni mtu ambaye kichwa chake kinachemka. Na ni mtu ambaye afanye maamuzi kwa kukurupuka. Kwa hiyo cha msingi ni kwa uzuri niliona zile walivyowachagua na yeye pamoja na Singo Mtambalike. Na kwa hiyo amechukua mtu mmoja wa movie, mmoja wa music tuseme. Bongo Flavor, Bongo movie. Flavor, Kwa hiyo kwa FA na uhakika ni mtu ambaye anafanya maamuzi kwa kufikiria. Hawezi hata mtu anakiongea unamuona kabisa huyu aongee tu. Anaongea kwanza anajua anafikiria anaona hii nitoe au hii niachane nayo unaelewa. Kwa hiyo najua ata play part kubwa sana. Yaani ata play part kubwa sana na tukiona kama kuna vitu vingine kwa sababu mimi ni mtu wake wa karibu ni tunajaribu kufikisha ujumbe kwa urahisi zaidi. Tofauti na zamani ilikuwa tunashindwa mpaka uje kukutana nao au mpaka uende kule, you know. Na yeye ameishi kwenye maisha ya music na anajua changamoto zote na anajua complain kuwa kwa nini kianze hicho wakati kuna hiki kikubwa cha kushughulikia. Kwa na hisi haya mawazo yetu na mawazo ya washikaji zake wengine na watu wengine nao hang nao anaweza kayafikisha na baadhi ya vitu tutaanza kuona changes zake. Kizazi sana. Pande wa AY amekuwa ni msanii mkongwe wa muda wote, muziki wake unaishi siku zote. Ni mkongwe na sina ndevu. Ndevu ni just umbo tu. Ndevu ni umbo tu maumbile. Lakini kwenye game umekuwa kwa muda mrefu, muziki wako umekuwa unaishi muda mrefu na kumekuwa sasa hivi kwenye kizazi hiki cha muziki. Kiki zimekuwa ni ndo kitu ambacho kinafanya mtu yaani akuze muziki wake kupitia kiki. Wakati muziki wa AY umekuwa hata bila kiki. So sometimes as a brother kwenye game zinakukata na unahisi kiki zinaweza zikapelekea kuangusha labda game letu la muziki kwa Bongo. Mimi nachoamini watu wanafanya kiki hizo na washabiki wanazisupport ndio maana watu wanaendelea kuzifanya. Lakini nahisi nishaanza kuona kuna dalili ya watu kuchoka na hizo story. That's true. Kwa nabidi tuhitaji kitu kingine. Chagua mawili. Endelea na kiki au uonyeshe talent zaidi. I think sasa upepo unajua vitu vinaenda vinarotate na vinarudi. Unaelewa? Nani alikuwa anaamini muziki wa Latino utarudi tena utakuwa mkubwa? Kwa hiyo mimi naamini kuwa kwa sababu ulipotea yani tutakutolea mfano. Au kama vile ambavyo unaona cycle ya muziki wa Afrika. Ulikoga wa Kongo, kapendo kaondoka, kaja wa South, kapendo kaondoka. Sijui kaja wapi. Hata hapa Tanzania kuna Kenya ilikuwa Kenya Uganda. Kuna napenda Uganda na Kenya. Lakini baadaye inaondoka. Unajua? Dance. Kwa hiyo inaenda nafika time I think watu wamesha kwa kiasi kwamba hata watu wakianza kupiga stunt Ni rahisi mtu kujua mnatuzingua bana. Inaishia pale. Yeye mnatuzingua, sikilizeni, mwacheni afu tuonyesheni hicho kitu mnachotaka kutuonyesha huko mbele. Mimi I think sasa hivi ni watu wanaonyeshana talent tu. Okay. Yeah, hizo za kuigiza hizo tuachie watu wa movies. Na okay. Ukiangalia page yako ya Instagram, sometimes kumekuwa kuna utani kidogo kwenye comments, kwenye post actually. Lakini ukifuatilia sana page yako pia utakuta kuna video clip ya ngoma ya Bill Nass labda ambao ulishowahi kuishare kwenye page yako ya Instagram pamoja na Yanje ya Omidimpos. Hiyo ni ukitoa kina Joma Kene ambao so far wamekuwa mnasupportiana kina FedQ. Bill Nass na Omidimpos ndo watu ambao unawatazama kwa jicho lingine kwenye game ya muziki kwa sasa hivi. That's why ndo watu ambao at least wamepata nafasi kwenye page ya AY. Bill Nass yeah, I don't think Bill Nass. Kwenye ngoma yake ya Bill labda video yake. Okay. Okay. Lakini nachotaka kuambia ni kuwa Bill Nass ni mtu ambaye ana talent ambayo akiendelea kufocus, yani lose focus. Ataendelea kufanya vizuri sana. Na anafanya muziki wa aina yake, you know. Yani anafanya muziki. Unajua kama unavyoona, siwezi kufananisha lakini nasema tu na kutolea mfano. Kuna mtu kama Kanye anavyofanya muziki. Yani kuna Kanye tu, sidhani kama kuna mtu yuko kama Kanye tena. Ni yeye tu. Kwa hiyo Bill Nass ana muziki wake fulani hivi ambao tayari ameshaanza yani ameshajijengea identity. Yani ukisikiliza unajua ni Bill Nass. You know, so mtu mwingine ukiangalia kama Dimples ana records zake nimezisikia. Anajiandaa vizuri sana, kwa vizuri na yeye. Yeah. Okay. Yeah, so na napenda jinsi ambavyo watu wanatengeneza nyimbo tofauti ambazo zina sound tofauti na ile wanasema dhana au dhana ya kuambiwa bana bana leo Omi bana unapotangaza hivyo hivyo yani kwa maana sasa nayo ulivyokuwa ufikiri kujiongeza unakaza hivyo miaka mitano wote unaongea hivyo hivyo watu wanahamia sehemu zingine unaelewa. Kwa hiyo I think watu wanajaribu kujitofautisha full time, ndio maana naona game inachangamka zaidi kwenye mambo ya records na kwenye videos. Kwa hiyo kwenye upande labda ambao natakiwa sasa kuangalia zaidi ni kwenye upande wa shows na nini, unajua endorsements, yani hivyo ndio vitu ambavyo vya msingi kuangalia pia. Ulikuwepo hapo umezungumzia issue nzuri ya shows, endorsements na vitu vya namna hiyo. Na wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao unajitambua sana, unafahamu value yako, thamani yako. Juzi tu hapo ulipost kile kipicha cha mbuzi alafu ukasema when your client ask you for cheaper something like that, yani kwamba anakuambia ushushe bei na vitu vya namna hiyo. Ile mteja anakuambia bana nifanye kwa bei rahisi bwana. Yeye anataka kitu kikubwa lakini anataka ya kulipe bei rahisi. Kwa hiyo na mimi unabidi umvurugie watu. Wewe unafikiri role ya marketing managers inabidi sasa hivi iwe ni high time kwamba wasanii wanafanya kazi yao, lakini upande wa kupata mashavu ya ubalozi, endorsements na vitu vya namna hiyo, marketing managers unaweza kaona message yoyote au the industry kwa ujumla, kwa sababu wasanii wengi ambao tunaona ambao wanawekeza pesa nyingi kwenye videos zinatokana na endorsements na vitu vya namna hiyo. Kikubwa nataka niwaambie kwa kuna kona nyingi sana. Kwa kuwekeza kwenye nani, kufanya endorsement sio kwenye mabango sijui na kufanya jingo za redioni. Kuna product placement pia. Videos zinaruka zile. Umeelewa? Na video nyingi naziona hata ambazo kwenye nchi zinaendelea. Hata South Africa tu hapo. Zina product placement. Kuna product utaiona. Kama sio saa itakuwa gari, kama sio gari hadi movies za kina James Bond za kina nani sote. Sasa swali langu linakuja, mpaka mmoja afanye aone anafanikiwa ndio watu muanze wote au inakuwa watu wanafuata trend? Watu wanapenda kufuata trend. Yani sana watu wanapenda kufuata trend, atakuwa innovative. Sasa ukiangalia kuna product moja nilishai kwenda sehemu 2008 nikawaambia nikatoa hiyo idea yangu, siwezi kusema hapo. Nikaitoa hiyo idea yangu na adi proposals ambazo nilizipeleka emails, yani najua kila kitu. Kama ukitaka kuprove usione kama tunajimegea. 2018 nimekuja kuona product kama hiyo inatoka, you know, miaka 10 mbele. Kwa hiyo ikabidi mkumbushe wale watu waliokuona wanajaribu kufikiria kama wafanye au wasifanye. Alafu sasa hivi nawaambia hivyo. Unaona sasa hivi inatoka hii baada ya miaka 10. Utaona sasa watu wengi watafanya hiyo. Ambao wana uwezo mkubwa, matajiri wakubwa watafanya hii kitu. Kwa hiyo itakuwa wakati ingeweza kufanyika 10 years before industry ingekuwa imefika kule. Asante sana. Yeah. Itaongea fair, nitakuelezea kitu gani. Kizazi sana. Hapa kwenye shows na nini, kuna issue moja though. Inahusiana na industry na muziki. Kuna washikaji zako wa Nairobi, Kenya, ni wanao sana mnakula good time na vitu vya namna hiyo, lakini ilifika wakati kuna wewe ulikuwa hautakiwi kwenye hiyo show, lakini nadhani ulikuwa unahusika kwenye mambo ya kutoa connection na vitu vya namna hiyo. Kama sio Ben Paul, sio ni msanii gani nadhani kati ya hao wasanii ambao wapo kwenye game wamefuatwa pale hotelini kwenda kupelekwa katika hiyo appearance yao, gari iliyowafuata haikuwa ile gari ambayo yuko katika mkataba. Umejuaje story? AY pamoja wale ni wanao ndio wamewachukua washikaji. Wakasema hapana, hawawezi kukua hii gari, inabidi mlete. Hapana tu. Niligeuka mbogo. Unaona mpandishaji artist wangu kwenye hizi nani. Nikawarudisha mpaka wakaleta gari ambayo linafanana na hadhi yao. Ndio wakapanda. Ingawa wanangu walikuwa washaingia wametulia. Nimezungumza hiyo kwa sababu ya kutambua value. Yes. Nataka tuizungumze kwa maana tu ya hawa ni washikaji kabisa, ni wana. Tunakula good time lakini ikifika kwenye kazi inabidi tu separate. Yes, tutenganishe kazi na urafiki. Alafu ukiangalia nafasi ya kazi kama mfano entertainment, kama unavyoenda kwenye show na nini. Ni muda ambao ukifocus unaisha haraka sana. Ni muda mfupi sana ukiangalia. Amefika airport, ameingia hapa, ameenda hotelini, sije amefanya interviews. Media tu moja mbili. Baada ya hapo atarudi hotelini, sio nini, ataenda kwenye event, amemaliza kila kitu. Anarudi anaenda zake airport Nduki. Umeelewa? Lakini lazima kuna vitu vya kuangalia kutokana na hadhi ya mtu. Kweli, lakini baada ya pale walikuja wali apologize. Kizazi sana. Now let's talk about your song Safari. Kwanza nikisikiliza Safari na maeneo matatu katika kila verse ina focus kitu. Mundani inaweza kuanzisha binadamu anapozaliwa, anapokuja duniani, kuna maisha, kuna kuhaso, kuna mahusiano, kuna washikaji kuzinguana, mpaka ile kurudi kwa Mungu na vitu vya namna hiyo. Lakini nikisikiliza huu uandishi unanikumbusha kitu kinachoitwa movie ya Girlfriend, na AY ni moja kati ya waandishi ambao ukiandika kama nilivyosema mwanzo timeless, inaishi muda mrefu sana. Sababu hii ni kama vile inaweza kawa soundtrack. Labda tutegemee movie ya Safari ikawa kama soundtrack kwa hiki ambacho umekiandika, ni kama movie umeiweka katika dakika kama 3 tu hivi. Sikuwa kufikiria kwenye upande wa movie. Nifikiria kwenye kona zingine kabisa, lakini kama kuna watu ambao wanahisi wanaweza kaitumia, nakaribisha tuje tuiongee, tuyajadili haya mambo. It's a soundtrack. Inakaa ni poa. Na sio kwenye movies tu. Inaweza kuwa kwenye documentary. Inaweza kuwa kwenye maeneo mengi. Sehemu nyingi sana inaweza kuwa. Hata kwenye majingo au nini. Inafanyika sehemu zote. Sawa, twende katika verse ya pili ya dakika ya kwanza sekunde 29. Kuna line unasema wenzako hawaendi unakokwenda na hawafurahi ukishinda. Kuwa makini kwani you never know. Mpenzi wa leo ndo adui wa siku zijazo. Unaweza ukai-clarify line, ukaielezea kwamba wenzako wafurahi wao kishinda. Kwa sababu ukitaka kujua watu wako real ni wewe ukiwa unaendelea kushinda kila siku. Kuna watu wengi wanaanza kuona hate. Umeelewa? Yaani hapo unapojua kumbe nafanya kitu fulani, umeelewa? Hiyo ya kwanza. Kwa hiyo hapo kuna pande mbili. Nimejaribu kuongelea kuhusu hate. Kutokana na mafanikio ya mtu watu wanaanza kuhate. Unajua inafika time mtu anaweza kusema mimi simpendi tu mtu fulani. Kwa nini? Hata sijui. Hana sababu. Sasa mtu gani? Wakati kumbe ukiwa unampenda mtu, unajua hata mwenyewe milango ya baraka inafunguka. Definitely ni blessing. Trust me, unajua unapoweka giza kwenye moyo wako kwa ajili ya mtu kwa sababu anafanikiwa, trust me hawezi kutoboa. Kabisa. Yaani unaona maisha yako yanaendelea vizuri, lakini kumbe ungeweza kufungua moyo wako na ukawa fresh tu, yani ile. Unajua siku moja alikuwa ni nani? Alikuwa ni Master J nadhani. Zamani hata yeye mwenyewe nadhani alishasahau. Zamani sana hiyo kama 2004 nadhani. Unajua aliniambia, "Bwana unajua yani anaonaga ile na smile full time. Yani uko happy tu. Kabe Mr. Roma. Akaambia basi nikwambie kitu kimoja, hii nitakuja kumwambia tena. Akaambia bwana hata baadaye uko watu kukuambia bwana mambo vipi? Unajua watu wengine mambo vipi? Hivyo hivyo tu. Unajilokia unajua bwana. Mambo vipi bwana fresh kuliko jana. Yani mimi niko fresh. Yani kizazi kabisa. Unataka u-celebrate kila moment ya maisha yako your time. Unajua? Unaweza kumchukia mtu leo alafu kesho akaondoka. Alafu akiondoka, udai wish ningekuwa naye poa. Unaelewa? Kumbe mtu kaondoka zake ile tayari moyo wako uko ushofunga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa hiyo nilikuwa naongelea episode ya kwanza. Ya pili, mpenzi wa leo anaweza kuwa adui ya kesho. Mifano hai iko mingi sana. Jinsi watu wengi unakuta leo wako tight na big time vitu hivyo, lakini end of the day unaweza kushangaa na akawa namba moja wako, yani ndadui yako, sababu anakuwa anajua vitu vyako, anaweza yani akakuvuruga kila kitu kichwani na sehemu zingine. So I think hapo nachotaka kugusia ni kuwa ishi na watu katika mazingira ya kuwa yani unamwamini, lakini kuna boundaries sometimes. Kuna mipaka. Dakika ya kwanza tena sekunde ya 40 unasema walipo kwenye ndoa na wapa salamu zao. Na wewe pia upo kwenye ndoa. Kuna message gani unataka kusend? Hapo kwanza hiyo line. Nimeandika wakati sikuwa sijaoa. No. Labo kirudi ya nyuma yake nilikuwa naongea ukirudi kwenye line ya nyuma, ndio maana nikasema mwisho siku uvumilivu. Ulisema uvumilivu. Uvumilivu ndio ngao. Kwa hiyo watu wako kwenye ndoa na wapa salamu zao. Kwa hiyo najaribu kuwakumbusha kwa kwenye hii safari yote ya maisha ya wana ndoa, uvumilivu ndio kila kitu. Bila uvumilivu unaweza kuondoka dakika 0. Sawa, AY nadhani umefanya vitu vingi sana kwenye game. Sijui kipi ambacho hujakifanya. Kuwa msanii, kuwa tayari umeshakuwa legend, game changer, turning mogul now. Umeshafanya business nyingi, content za vipindi vya TV, ushasafiri maeneo, vitu vingi umefanya. Kitu gani ambacho unatamani uje kukiaccomplish, kukifanya kwenye industry? Kuna mipango yangu mingine ambayo nikifanya, nikitaka kuisema hapo itavurugua hesabu. Nasikia mimi nilikuwa nimewaza hiyo kitu jana. Jamani. Kandulia na mimi. Anyway, sawa. Tukirudi kwenye upande wa family. Umepata mtoto siku za hivi karibuni. Hongera kwanza. Asante, nashukuru. Lakini ni mtu ambaye umekuwa waloki sana, yani hutaki kuposti picha za mtoto na nini. Tunaenda kwa sababu ya family. Okay. Lakini tumeona baadhi ya mastaa ambao wamekuwa wakipata watoto, let's say wanakuwa wanaona kutoka na brand zao, wamekuwa wanawatumia kama kuwa watoto pia kuwatengenezea njia kwa ajili ya kuwa labda ambassador wa makampuni fulani. So far AY hajafikiria hicho kitu kwa ajili ya kuanza kumbrand mtoto kutoka yuko mdogo. Huyu kimono anaweza kaingia kwenye nani gani? Kwenye mauzo anytime. Yani anauzika kabisa. Kwenye makampuni ya nguo. Hatari. Kizazi kabisa. Makampuni ya nguo, mafuta, ngozi hiyo. Hujafikiria hicho kitu bado? Bado, lakini sio kama sijafikiria, najua hiyo mitikasi yote ya mambo haya, lakini I think itafika wakati. So far kuna makampuni ambayo tayari kufuata. Unajua sasa hivi hamna mtu amenifuata mpaka sasa hivi, kwa sababu mtu anafuata mtu kama kuna wengi wanafuata kwa sababu ndio narudi kule mpaka watu waone kitu ndio trend ile. Lakini sasa unatakiwa mbunifu pia. Kizazi sana. AY, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans. Hii ngoma inaitwa Safari, featuring mzee wetu mzee King Kiki. Legend. Na legend mwenyewe mzee King Kiki. Na producer hii ngoma ni Marco Charlie na mtu amechezesha gitaa mmoja anaitwa Norman. Na video by the way nadondosha leo hii. Anytime kwanza leo. Ilikuwa tushushe jana, lakini kuna baadhi ya vitu kwa tunavirekebisha kwanza, lakini video inadondoka leo hii ya Safari. So anytime tutawapa report na tutaweza kuiangalia au vipi. Kizazi sana. Anyways, wish you all the best au sio? Shukran sana. Najua mambo kibao yanaendelea, guys. Unasikiliza Safari ya AY na legend mwingine King Kiki kwenye this one. We are signing out. Mimi the MVP, half man half amazing, Lil Omi, nilikuwa na Army Girl, DJ/1 and 2s. Pizo kwenye kamera, Nick Mills, Allen Donner the producer. Asante na wako kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hii hapa. The Playlist.